gua jauh. Enggak ada. Kamu, agar Indonesia dan you can take it nicely. Itakuwa tamu na kuambia. Ya. Nairobi imechange na kuambia. Huh? Unajua huku kutasinda town, hii sehemu za huku. Sana. Utakuwa very beautiful. Huko Upper Hill, Hurlingham, Westland. Ano hii barabara ikiisha. Town itabaki. Kapo na shindua. Town itabaki, itabaki si mabusiness ndogondogo hizi. Naona siku zi sinagawagawa. Manyumba, inabaki business ndogondogo. Isa, yeah.